Thank you. Tujaribu kufupisha tafadhali. Mheshimiwa Rais, naibu wa Rais, viongozi wa kitaifa ambao wako hapa, wakaaji wa Kajiado, Bwana asifiwe. Yangu yatakuwa machache. Kwanza Rais, ni kukukaribisha Kajiado. Kama kiongozi wa Kajiado North, tumekuja wengi. Na hii ni mara yako ya tatu kukua Kajiado. Naibu wa Rais, karibu mara nne. Kwa hivyo karibuni tena. Na pia Mheshimiwa Musalia Mudavadi, karibu sana. Your Excellency, mimi niko na mambo mawili. Kwanza, nataka nikushukuru kwa kupata nafasi ya kuja kufanya ibada Kajiado. Na kama viongozi wale tulichaguliwa, Memusi amesema vizuri, pia tuko na shukrani, tulipata nafasi ya kuhudumu. Wewe ukiwa rais, na sisi tukiwa wabunge. Kama mimi Your Excellency ni mtu ya bottom up, na shukuru Mungu, nimechaguliwa kama mbunge wa Kajiado North. Your Excellency, nikikushukuru kwa sababu ya kufika, pia nikuambie, asanti kwa wale watu ambao umewapatia nafasi ya kuingia kwa serikali. Nyuma yako tuko na Mheshimiwa Kato, tuko na PS Kimodo pale, tuko na watu wengi hapa, tuko na chairman wa ENSDA, umewapatia nafasi. Lakini Your Excellency, sio mimi nilisema, Rigathi alisema wale wanapata nafasi ya kutumikia Kenya utaigawanisha vizuri. Lakini mambo ya shares itaangaliwa. Pale Kajiado North tulikupigia kura sana na kukumbusha tu shares yetu iko juu. Jambo la pili, Your Excellency, mimi najua wewe ni mungwana kwa mambo ya kazi. Your Excellency, juzi ukiwa Nairobi, ulitangaza vile utasaidia mashule ya Nairobi kwa sababu watu ni wengi sana. Nataka tu nikukumbushe Kitengela, Ngong, Rongai, Kiserian haina tofauti na Nairobi. Ukipanga mambo ya kuongezea madarasa, watoto huko wanashikana karibu 100 kwa darasa. Na kuomba kwa heshima, CDF yangu na ya maimai haitatosha, ukitusaidia itakuwa baraka kubwa sana. Nikienda kumalizia, Your Excellency, nataka pia ni kuombe wakati unapanga mambo ya maji, both the rural na urban iko na shida ya maji. Na maji Kajiado ni shida kubwa. Ngong, Rongai, Kiserian, Your Excellency, we have a big problem of water. Ukimalizia ile mpango ya maji, itatusaidia watu wetu wa Kajiado. Your Excellency, pia kwa sababu mimi ni mtu wako wa Mkono, nimepiga darubini, Memusi, sikuizi ameokoka kabisa, Parashina, ako 70%, Maimai ako sawa, Sunguya, ni Roho tu hajapokea na atapokea, Lea, ako 60%, Siki, amepanda kabisa, karibu anataka kufika 70. Pia nimeona Lenku, Your Excellency, nimepima, naona pia ako sawa, nimesikia pia akatoa kule State House, anaingiaga ibada, naona sikuizi kama county inaendelea vizuri. So Your Excellency, ukizidi kukuja, hawa ni Roho tu wamebakisha na mambo itakuwa sawa. Na kama kawaida, Gogoyo, unajua mimi ni kama Rigathi, ni watu wa ukweli, mimi niko 90% ukiwa na Rigathi. Mwenyezi Mungu akubariki. Your Excellency the President, Your Excellency Deputy President, our Cabinet Prime Minister,